Mheshimiwa Rais, kwa hivyo hivi asubuhi tulipokuwa kwako kwenye ikulu tumetangaza wale wageni wamefika hapa nchini na pia kwa mapato tumepata mapato bilioni 157 kuwa ni mapato kutoka kwa utalii. Hii imekuwa ni historia na imevunja rekodi kwenye muhula wako wa uongozi wa urais. Mheshimiwa Rais, utalii hautaendelea ikiwa hakuna mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza ni usalama na amani ya nchi. Na Mheshimiwa Rais, tayari wewe umeweka mambo ya usalama wa Kenya mstari wa mbele. Polisi umewapa vifaa, tumeweza kuleta pesa nyingi kwa mambo ya usalama. Na jambo la pili ni usalama wa nchi, ambao wewe na ndugu yako Mheshimiwa Raila Odinga mumeleta kuweza kuelewana na mumewacha tofauti zenu za kisiasa. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu ambalo linasaidia utalii. Jambo la pili Mheshimiwa Rais ni infrastructure. Infrastructure ikiwa ni mabarabara, ikiwa ni airport, ikiwa ni miradi kama haya, lazima ifanyike kwa sababu watalii waweze kuja kujivinjari na kutembea na kujionea nchi yetu. Na la mwisho ni kuuza nchi yetu kwa mambo ya marketing na mambo ya digital marketing, hayo ambayo tunaifanya kwenye shirika la Kenya Tourism Board. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa kwenye kongamano la muhimu. Leo tunafanya kuanzilisha mradi huu wa Mama Ngina Waterfront. Mradi huu Mheshimiwa Rais umeanza zaidi ya miaka 12 iliyopita. Tulikuwa na hawa architects ambao ni planning system, nataka watambulike, labda wasimame, Bwana Mumo, Bwana Trevor, wote wasimame. Hao ndio waliofanya mradi huu ambao wameuchora na wamepangilia. Pia Mheshimiwa Rais, tulianzisha miaka 12 iliyopita, lakini ilikuwa hakuna msukumo wa serikali na ilikuwa hakuna mradi ambao utaweza kuzingatiwa kwa mambo ya kibajeti. Mwaka jana nimekuja kwako nikakuonesha mradi huu na kuangalia njia gani tutaendeleza, na wewe mwenyewe ukatoa amri. Leo Wizara ya Utalii na Mbuga za Wanyama imeweza kuweka milioni 460 kuangalia mradi huu umeweza kufanyika kwa muda wa miezi mitano. Mwezi wa June tukija hapa mradi huu utakuwa umekamilika, na tunakuomba hizo sherehe za kitaifa pia uweze kuzifanya hapa Mombasa. Mheshimiwa Rais, kabla sijamwalika governor aje atuzungumzie alafu nimwalike Mheshimiwa Raila Odinga, nataka nikuambie ardhi hii ni ardhi ya muhimu kisiasa. Watu walipigania ardhi hii. Tangu wanati wenyewe wa ardhi hii walimpigania, walipigana na Wareno. Kabila liliokuwa hapa ni wa Kilindini. Ndio maana hii channel inaitwa Kilindini Channel. Na pia wale wanati wengine wanaitwa Wamvita. Ndio Bwana Abdul Samad hapa ni kiongozi wa Mvita. Na pia kabila la tatu la muhimu ilikuwa ni Wachangamwe, ambao hapa tuna senator wetu na mbunge hapa Omar Mwinyi, ambao ni wanati wa maeneo haya. Kwa hivyo huu ni mji wa muhimu ambao ina historia. Tumepangilia na hawa wachoraji kuwa mradi huu utaweza kurekebishwa, tutafanya maeneo ya kutembea pale, tutafanya maeneo ya kufanya mandhari hapa, na pia tutaweka pahali ya parking, watu watakuja na magari yao. Tutakuwa na milango miwili mikubwa ambayo itakuwa ni kiingilio cha hapa upande wa feri na kule upande wa State House. Itakuwa ni milango mikubwa na kuingilia ni bure, haitaweza kulipisha mtu yoyote. Kwa hivyo wale waharibifu ambayo wanatuma uvumi wa uongo wanasema mutalipishwa, ni uongo. Jukumu la Rais Uhuru Kenyatta ni kuangalia kuwa mradi huu unaweza kufaidisha wananchi wanati wa watu wa Mombasa, ndio mambo ya kwanza.
wale wanauza mihogo na kachiri na viazi na madafu watakuwa wao wakipewa vibanda namba moja kabla ya mtu yoyote. Jukumu hilo Mheshimiwa Rais tunashirikiana na governor na tuna kamati maalum ambayo inaongozwa na PS wangu wa utalii na pia deputy governor kwa ofisi ya governor, na kila wiki, kila baada ya wiki mbili mimi na governor tutakuja hapa, tutaangalia kazi hii imefanyika, watu wamepata haki na watu wa biashara ndogo ndogo wameweza kuchukuliwa kwenye mradi huu bila kutengwa hata kidogo. Mheshimiwa Rais, la mwisho, miaka 20 leo tangu nilipokuwa nimewacha umea wa Mombasa. Na ni ardhi hii ambayo imenifanya mimi nifukuzwe nisiwe mea wa Mombasa. Leo ilikuwa ni miujiza ya siku tu. It is 20 years since I resigned in protest on the land grabbing of Mombasa Mama Ngina Drive. I recognize Khelef Khelef yuko pale, alifanya maandamano hapa, wakapigana na mapolisi kwa sababu wale mabwenyenye walitaka kunyakua ardhi hii. Leo Mheshimiwa Rais, ni miaka 20 tangu tukio hilo lifanyike. Leo tumeweka jiwe la msingi la mradi huu kuanzishwa, na pia zile ardhi mbili tatu hazijaweza kupokonywa wale wenyewe, tunaomba na sisi ndio serikali tutaweza kuchukua tuweke ndani ya mradi huu uweze kupanuliwa zaidi na wananchi wanufaike.